kwanza kutoa shukrani kwenu, shukrani ya dhati. Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mkurumu mlijitokeza, mulitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo, mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa na kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu pale, watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na outer ring road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Ile jamaa mshenzi yule alikuwa nafikiri anaweza kunitisha, alipiga risasi. Kambia pumbavu wewe, hata ukimbiga 1,000 hakuna kitu kitafanyika. Simu nitoka sasa. Lakini walifanya maovu zaidi, waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu, waliua, tuko nao mpaka wakati huu, tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapenya poporojo kila mahali, yatio Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendelesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika.